maman. Ne vous inquiète. Je t'en supplie. S'il te plaît. Utanishanga tongezi? Apana, bo petit. Niko na krize. Niko na krize. Soke Etats-Unis confinema. Bari confine na faranga mu banke. Sasa wewe unipatia ile faranga. Sai niko na kuweba kwenye tutakula kuku. Tena yokoro ya kabambi hapana zile za kiroko kiroko zenyewe bana sinzaga. Lakini gira yo cha ile byako tu. Yokoro kabisa kona kilo 15. Oyo cha ile byako tu gira. Yaye. Njuna mara kusemaka wewe bwana na mwaveni yote bana kuyua ke wewe unaoka saka 3000. Unanya kwa hapa saa hii kuna ngenda nibadilika kule. Kika kule. Peti. Kama una confiance wewe bakia tu na ile lade mumfuko tunaenda. Sasa tunafika wewe peke unaona kuku gisi inaingia kumeza. Unanipatia ile dali. Niko na kiri. Kama ni kuenda, tuende. Lakini nisikupatie franga. Nikiona kuku mimi peke nikiaminia na kupatia makuta. Kweli? Kweli? Confiance. Confiance. Peti. Wenzo mie. Hii karitia mie na wenzo tunaikamata. Ona nizelewa hapo mnatukamalisha huko gramu. Kama twende tu kabisa. Iko gramu mzima kichangia shibo. Si vile gramu. Watu wanaendaka na wako na consigne. Kura zengine parti zote za kuku. Hapana katorero manake mama yangu muko hapendaki kugusa ku katorero inakuwa tu yangu. Sina problemi na mie tu bila miguu ndo si nigusie kusagusa. Ukigusa kwa ile manake utakuwa unanikosea sana. Ukigusa tu miguu yangu na mimi nakupita yako. Oniva. Peti. Hapa ni kubere familia yangu na kuomba kitu kimoya karizime. Cheka mimi nakwambia sitacheka. Karizime, karizime peti yangu. Confiance, grand confiance. Tu vas tellement confiance et la patente confiance. Charisme, petit. Caribou, caribou. Caribou, bof. Petit, entrez. Kuna. Caribou, caribou. Dieu, ça, c'est bien. Maintenant, vous présentez. Où est-ce que vous offrez, Angou? Dobo frako. Manake barizari waka tumbu moya na bibi yangu, baba tofauti, ba mama tofauti. Wanafuatana. Manake babake mkono, babake mloko. Karibu. Huyu nzo rafiki yangu moya mwenyewe na kuwaka naye huko Mugaratweza vile. Ah. Karibu karibu. Nakchelewa. Wai pio. Bonjour mama. Karibu bof. Jambo jambo. Karibu. Karibu nyi. Bonjour mama. Karibu nyi. Mwenzetu haiko. Haiko. Dada ndo kanisa. Anatoka tushaisenda kanisa. Ndio. Ara nilikuwa napenda nimuone saa hizi zuma magharibi sitakuwa na wakati. Haina problem mukaribia kwa sababu nyumba. Mukaribia kwa nyumba. Karibu nyi. Pakaribisha nyumba. Karibu. Karibu nyi sana. Petit, hapa ni kupale. Ndio. Sasa nashiti ndo nataka tuende ukanisa. Lakini hakuna kitu tubaache hapa kunyumba. Umemkaribia kwanza. Ndio hivi hapo huyo. Huyo njo muroko yake mwenye sasa anakuja nyuma ya ule bofu. Mama hii. Naye ni tumbu moja lakini wote wanakuwaka baba tofauti wa mama tofauti. Kwenye unatiana make Ni ajabu. Mukwake. Karizime. Tulume, sio sawa. Karizime. Sasa mimi nilishachanganyikiwa na ishiwa. Na nini? Sijui nifanye mnakani. Nini? Si
saa ya kwenda kanisa inaenea na babo frère yako njua baba nakuya hakuna gishi tu baache mama tena babale babale ba solo ile kama ni bamuko mpaka kuku mwese tu tutoto na basi ukija babila kuku kufanya kuku vituka Simi najua. Sasa kumbe cha kufanya tukimbizane ile kuku mubane tumchinje. Wae mpige usichelewe tubatilie kumbizi basi tumebasahau. Oh tu mtoto wetu haiko hapa. Ile Kamata nipate kisu. Joy says. Kama ni chinji wapi sasa? Kule chini ndo kwa kuchinjia. Ndio chinjia mbele ya mlango. Sikini kaushia hapa bure. Peti. Kule ningepata ma TikTok hapa na keka lekala hapa hivi. Wende kwanza angalia utaona. Wende kwanza ukwesha wewe mwenyewe uko na romba wese. Yeah. Peti karizme, usiniangushe. Mimi siwezi kuangusha. Mimi nangoa tu nini tu matele tu na basi. Acha kwanza kwani pige nicho kisha nikieni kwa kuambia. Wende kwa ngeti. Eh bofwe. Toilette kwa bi. Wese. Ni kule ni ile ngamo pale. Pale? Eh, njoo pale pale mlango. Sawa. Ndio. Sina ushingo, una kosa tepasai. Peti. Situation. Kule. Boroko kisi kule. Imama. Imama muno. Sema seli. Karizmi. Boroko. Kisu kule zi. Uliona? Niwe, hapa na ujo video hivi nauna. Ni joko? Joko kawambi kabisa. Ile kusema kuyuzisha ile. Peti. Maifu makume mbili na tano, mangapi. Anza nipiga salari. Ungaliki na dute. Akini tunge batie kwa mchungu wa kini. Swate. Juhi ee. Hakuna probleme, misi na dute. Tungo tu batie kwa mchungu, ndo tafali. Karizmi. Mungwe. Abu kwa mwasha hivi mungwe kwa mwasha sikia hivi njala. Mbia hivi hata. Mchungaji Kingoroma. Wewe papa pastor. Nawaza milango lifunga mzuri? Ndio nilicha funga yote. Sevi inafaa kukoweka sana kufuatana na waamuzi wenye viko wanakuwa wanaiba. Basi kia tumaliza mabiti. Na tuna hata mabiti ya mtena mkanisa. Mbo. Kufuatana na gisi tulikuwa tunawiri ya njiri. Na mwenye angelipasha kuombea sadaka angelikuwa nure mama yevo. Menaye ya kufika. Asa. Na kuacha hata message kusema kama alipata probleme. Na kifika na kama afika na kwaka naandika hata ka SMS. Na kwaka na anonse. Wala niko maradhi. Mbosiri sasa tunaanza kutawanyika tungeripitia kwanza kwake. Tuangalie kama alipata matatizo ndio tuangalie kisi tuenda kwa nyumba. Ndio papa pastor. Nawaza kama ile inakuwa neno ya lazima. Jene me dare senyere. Merci papa pastor. Twende basi. Tuchanika. Tuchanika. Sawa. Ulikoweka mzuri? Ndiyo nilikoweka. Okay. Kingo. Mchungaji Kingoroma. Ule mama anakoka mtu mzuri sana. Kaka mubaya kama mimi nasikia kama mubaya kama. Waza ndo hapo. Ndo hapa. Okay. Nikamatisha basi ile nyindo na gonga. Ndio baba. Odi. Kesa mbele kumtu kuna gonga. Karibu pasta. Stare. Shalom. Shalom papa. Shalom. Oui. Shalom. Karibu. Oui. Mama iko? Iko lakini uko mafili. Iko bien? Okay. Mwambika mapastere kwa papa mwana mtumishi. Tu kama patere kwa hapa. Ndio. Asante. Karibu. Merci. Unaona iko seko mzima. Afaseri kiro. Je croyais comme il est rien que externe ilikuwa kuna mudera nje gisa leo zaka bisema mkanisa. Lakini gisi iko mzima tunashukuru Mungu. Ngoa tu mchunge sasa. Badi batwa. Bona. Baba. Tamte. Sharome mama. Asante. Merci. Asante.
Finyango hapana kuikusha hako. Miguru hapana kusema na wei.
sasa kisi ya pariko. Unakamata iye nyemuku mnyama ya kuku. Unasikia, njua unatia pale kwa bofre yako. Iye nyemuku mmaraki, njua unabaku kwa pastele. Sawa? Sawa. Apana kuchanganisha. Unabadilisha mabakuli. Mimi sikubashia mabakuli. Sasa itakuwa ni nani? Mimi sijui, sema ni mtakatifu. Mtakatifu? Njoo atoke huko mbinguni, atie ubaji mabakuli, kuna una bashimu. Haikuwa bofu. Sasa kwa kufika kwa ni nani sasa? Na sikuwa pasteur. Lakini ni kweli. Njoo pasteur ni kujishimia. Na bofu kuna siamu, na kama madeso tu safi. Bas, ya kukua bikuwe kama Mungu alitaka bikuwe vile. Bas. Bas. Acha batumie vile. Bibi takuwa na njoo vile. Bibi takuwa tu na njoo vile. Kingoroma, bab, est-ce que vous avez une jonction? Ça, vous avez une jonction, mais vous avez une jonction. Est-ce que vous avez une jonction pour vous reproduire des moyens et des produits des extrêmes pour vous diriger ma bakouri? Bien sûr, ça, ça papa pas cité. Moi, il y a un problème, on n'a pas le choix. Akoule, venez, du coup, aïe. Amen, amen, amen. C'est trop beau. Bien aimé dans le Seigneur. Attends, baba. Ewan. Fungola. Bon appétit. Merci. Barikoua, vali sa itiya mon akode. Roho Mtakatifu anafanya confusion.
ita kwanza mama. Acha kulia. Ile aliwezi kuwa. Unasema karizma. Karizma inamalizika. Mishusha. Ita mama. Hapana. Hapana. Mama. Roho Mtakatifu alifanya confusion. Mama. Wewe Mishusha, ni vitu gani? Ni nini? Mama, s'il vous plaît. Mie nzo nilikuita. Roho Mtakatifu anafanya confusion ya masahani na mimi siwezi itika. Roho Mtakatifu anafanya confusion ya masahani? Sasa anafanya makonfusion ya masahani namna gani? Est-ce qu'il alikuwa na servir hapa? Pasteur arudilie maombi. Pasteur arudilie maombi, Roho Mtakatifu atatenda tena atabibadilisha hizi vilikuwa. Mkwe wangu. Sasa ule Roho Mtakatifu kaa ulimuona? Juu na mimi nilishangala. Nilishangala. Mama. Papa. Tunazua siye wote mkutime kama kuku inakuwaka ya mkwe. Esike pasitere ndo ataoa wala mie nzo ndaoa jua kulele kuku. Baba yangu, we ncho mwenye utaoa. Esike mwenye alibadilisha ni nani? Ndiyo tunataka tujua mwenye alibadilisha ni nani baba yangu. Atujua mwenye alibadilisha. Peti, siye ndoba mkwe hapa. Lete ile kuku pale. Peleka hii maraki pale ulete kuku. Inakuwa urake hii. We peti, auna ya. Hauna hiyo. Hauna nini? Naweza telekeza upastere chini na kutungure na kunyangure na Roho Mtakatifu wewe. Maana yako pastere hapa bibi. Wewe. Naweza kusukuma mapepo. Sinda wa Mungu hapo wako hata Mungu kwa pastere kule ndani. Mwana mlikuyaka kuoa mwanamke, mlitaka kuoa makuku. Papa Jeshimi. Papa Jeshimi. Kuna problema desordre. Ulitukuta hapa. Mama. Kuko basinjia dossier Papa Jeshimi. Wewe. Nini? Bali wachinjia yo mwe. Nini? Tutayua sasa. Hayo kwa satisfy. Kuku ni yetu. Na kuku kwa mtu ikula na hii madeso mtu ikula. Pasta. Mimi nakuregrete. Kwa wewe unasua kama kugukwa, mko nzo anakuraka kuku. Unaweza resistant kuku modere kali. Modere kali. Kiongozi. Bana isani. Protege. Pardon. Pardon. Na kisha vumilia na choka. Kisha vumilia na choka. Pardon. Mama. Inakuwa ya marangapi tunakula kuku hapa. Wewe peke inakuwa ya marangapi tunakula kuku hapa. Mbona mnanipatisha haya? Kwanza ulikia modere. Huyu anatokea wa pastel. Unanipatisha haya. Sasa unaniambia mwewe unichapa nikuoa ama nikukula makuku? Ama nichakula ndio baleta hapa kwangu. Unasema? Wewe ulikuja hapa nikuomba wala nikukula makuku. Hapana, hapana. Ona. Hapana. Makuku si ya Mungu, hiyo ya Mungu. Sasa, munisini mambi. Hapa kwangu sasa. Na ile kuku amkuli na ile maraki amtakula. Amtakula maraki. Kisha sasa yope mwenyewe nilikuwa niliza kamata faranga zake ndio mfanye modele kali. Ulikuwa shakata vitu gani? Alikuwa kwa naenda kula kuku muozone. Mimi namwambia kama nikifika hapa kukukwe bana nipigie hata kuku. Hivi namwambia modele kali. Okay. Njoo bali kwambia hapa niko restaurant, niko mama nitilie sisi. Niko mama nitilie. Bana nikoroka mkarikiti. Sasa utatafuta kule wenye watakana kupigia chakula. Hapa hakuna tena. Mama unaona kosekazi ya kukamata wa mkwe wenye wiko wa responsable. Alikuwa na karikirena kwa nakuya tu kukupropite makuku. Fukuza chenzi. Pastere na mbona mwana nakoka na hekima pastere. Lakini juu ya kuku nakuwa mkali mkali. Mama. Unaona kibaya ya kuingia mkanisa ya pastere wenyewe wako wa responsable. Hivi angeliongozewa tu na Roho Mtakatifu anasema vijana mkamate kuku muikure. Kama hii debai yaisha. Jua nini weye? Roho Mtakatifu kukuongoza tu tumie vile vinakuta kumesa. Basi mimi na kwa na Roho Mtakatifu nilimtoa wapi? Nilimtoa wapi? Pastere. Jiheshimie kisi Mungu alikuumbaka utupatie kuku tukure na wewe ukule maragi yako hivi nyumba iendelee. Mungu anasema yeye peke mubiburia. Kenya Mungu aliunganisha mwanadamu hawezi kukivunja. Unatafuta vunjo vunyumba kwa juu ya kuku. Kuku itume unavunja vunyumba. Baba Tifred, mkule madeso. Si. Nani akule madeso? Nani? Na iko anasema rai. Azani plagi. Unaweza nisikia. Mkule madeso. Nasema eshi pardon. Basha ufutika. Nasema umu mwangu haiko mshade batai. Haiko fasi ya kupikania. Haiko shamba la mapambano. Sasa nilisema tunaenda nje.